Tusonge mbele ambapo serikali imetoa hakikisho la kujitolea kulainisha mchakato wa kutayarisha bajeti ili kuhakikisha kwamba kuna utekelezaji murwa wa mikakati ya kitaifa wa mageuzi ya utunzi wa mwaka 2022 hadi mwaka 2032. Kulingana na Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto Hannah Wendot Cheptumo, hatua hiyo itarahisisha utangamanishaji wa watoto wanaotunzwa katika vituo vya uhisani na familia. Cheptumo aliyasema hayo wakati wa mkutano wa mashauriano na wadau katika jiji la Nairobi, ambapo alitoa wito wa juhudi za pamoja, miongoni mwazo ni kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika mazingira salama ya kifamilia. Kulingana na Wizara ya Jinsia, Utamaduni na Huduma za Watoto, serikali imenakili zaidi ya watoto 44,000 na ambao kwa sasa wanatunzwa kwenye vituo vya uhisani. Akiongea wakati wa mkutano wa mashauriano na wadau wanaoshughulikia maslahi ya watoto jijini Nairobi, Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo alisema kwamba serikali inadhamiria kuhakikisha kuwa takriban 70% ya watoto hao wanajumuishwa na familia kufikia mwaka 2027 na walosalia ifikapo mwaka 2032. The government commits to aligning the budgeting process to ensure the inclusion of dedicated resources for care reform. These resources will prioritize strengthening gatekeeping mechanisms at county level, scaling up foster care, recruitment, training and certification of prospective foster parents. Mpango huo utapatia kipaumbele utunzi wa familia na ule wa malezi katika azma ya kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika mazingira salama. Kenya committed that 70% of these children in the institutions will be transitioned by 2027. Hata hivyo, changamoto za utekelezaji mpango huo zingali zinashuhudiwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la Lumos, Grace Mwangi, utangamanishaji huo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.1. To do that case management and including monitoring, it will cost you 25,000 per child. Right from the time you begin to engage them and all the processes that are there, 25,000 will help a child to go back. Usaidizi wa kisaikolojia na kijamii wa watoto baada ya kuondoka kutoka kwa vituo vya malezi. Sometimes really we have many abuse cases when they go back home. The abuse cases, the drunkard parents. And we also had the case of the children coming back after 1 week, 2 weeks because they don't have any food at home to eat. Mito imetolewa kwa juhudi za pamoja miongoni mwa wadau wote na ili kuhakikisha jamii zinajiandaa kikamilifu kuwapokea na kuwasaidia watoto husika. So I call all the sectors, even if you have 50,000, 25,000, 10,000, you can support a child to transition back to the community. John Kahiro, Darubini.